kaka Waipaya na wasalimu wote kwa pamoja mlioko Clubhouse. Naombeni msamaha, nimechelewa, ndio nimetoka kwenye mkutano muda huu. Kama nilivyosema jana, nimekuwa kwenye mkutano Italia tangu juzi. Nimekuja juzi, mkutano umeanza jana na tumemaliza sasa hivi, tunamalizia kesho. Mkubwa Kosei, kwa hiyo karibu sana mheshimiwa Tundu Lissu. Tukienda na falsafa hiyo kaka Mwaipaya, maana yake ni kwamba tutaendeleza mabaya yale yale ambayo yanafanywa na wakubwa kwa sasa. Wakubwa wanakosea. Mkapa ameandika kitabu akisema waliiba na jamaa zake dola milioni 100 kwa ajili ya kushinda uchaguzi 2005. Nafikiri hiyo ni makosa. Kwa hiyo hii falsafa ya mkubwa hakosei haitufai. Mkubwa akikosea aambiwe amekosea, awajibishwe ikibidi. Asante sana mheshimiwa. Kama naeleweka. Umeeleweka vizuri mheshimiwa Tundu Lissu, na nilijua tu nitashughulikiwa. Asante sana mheshimiwa. Tutaendeleza utamaduni huu wa impunity ambao unaangamiza nchi yetu. Asante sana mheshimiwa Tundu Lissu, nikukaribishe sana sana ndani ya chumba. Kwa wale watu ambao wamefika muda sio mrefu, ni refresh room. Tuko hapa kwa ajili ya kuchanga michango kwa ajili ya mawakili ambao wanasimamia kesi ya mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake wale watatu. Wakili wao wanaongozwa na mheshimiwa Peter Kibatala, yupo John Maria, Deo Matata na mawakili wengine wengi ambao ni jopo la mawakili wa chama. Tukasema sisi ambao hatufiki mahakamani tunasikiliza update kutoka mahakamani, tunasoma kile ambacho kinaendelea ndani ya chumba cha mahakama, basi tukutane hapa na kuonyesha jinsi gani tumeguswa na tuwachangie mawakili wetu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya hiyo michango. Namba zinatajwa vile vile, hata ukiangalia kwenye picha yangu ambayo nimeweka hapa kwenye profile, ukibonyeza hii picha mara ya kwanza, pia ukibonyeza mara ya pili, utasoma vizuri kabisa, namba zinasomeka hapa. Lakini pia dada Amida pamoja na dada Rozi wanatusomea hizo namba. Kwa hiyo mheshimiwa Tundu Lissu, karibu sana ndani ya chumba. Tulipata update ya kwanza kutoka kwa mkurugenzi wa fedha makao makuu ya chama, mzee wetu Rodrick Rutembeka, alitupa naye hapa, na mara ya kwanza alitusomea tulikuwa tuna shilingi 700,000. Sasa baada ya mara ya pili atakapokuja hapo baadaye atatuambia mpaka sasa tuna kiasi gani. Pia tunaye mheshimiwa John Heche na mheshimiwa Peter Msigwa, pia tupo naye hapa. Kwa hiyo mheshimiwa Tundu Lissu, karibu sana. Kama kwa hatua ya awali unaweza ukasema chochote au unahitaji kusikiliza kwa muda kidogo? Nafikiri kaka Mwaipaya, niseme chochote hata kama ni kifupi kiasi gani, lakini nafikiri kwanza ni washukuru na kuwapongeza wale wote ambao mmeanzisha hili wazo la kuwachangia mawakili wetu. Pili niwaombe sisi wote, na tutafute na watu wengine. Nafahamu Watanzania wako wengi sana ambao nafikiri wakihamasishwa watakuwa tayari kuchangia hili jambo na mambo ya aina hii. Niwahamasishe wote tuliopo humu ndani kuwaendea marafiki zetu, jamaa zetu, ndugu zetu, wherever we may be, na watu wengine, wanachama kwa wasiokuwa wanachama, kwa sababu masuala haya ya kupigania haki, ya kutetea wanaotendewa vibaya kwa sababu ya kusimamia haki, ni mambo ambayo yana cut across party affiliations. Kwa yeyote yule ambaye yuko tayari, tuwahamasishe. Watu wanahitaji kuhamasishwa ili waweze kuchangia. Kwa nawaombeni kila mmoja awafikie watu wake, jiwekee malengo. Unataka kufikia watu wawili au watatu au watano au kumi, unaowafahamu wafikie, ili tuhamasishe watu wengi zaidi wachangie kwenye huu mfuko wa kuwasaidia mawakili wetu hawa. Lakini kama nilivyosema jana, hili
wazo lazima tulifanye ni jambo la kudumu, kwa sababu fikiri yetu ndugu zangu, katika hii miaka tano ni kipindi gani mwenyekiti Mbowe au katibu mkuu au viongozi wengine wa chama chetu hajawa mahakamani? Ni kipindi gani in the past 5 years watu wetu hawajawa persecuted katika mahakama zetu? Na kipindi chote hiki, na mimi ni mmoja wao, nakumbuka na kesi 6 Kisutu, katika miaka yote hii tumetegemea kupata msaada wa hawa wakili wetu, Peter Kibatala, John Malia, Jonathan Mbeme na wenza na timu ya mawakili. Tumewategemea sana katika miaka 6 sasa ya shida kubwa, na hakuna, ni watu wachache sana ambao tumekuwa wanajiuliza kwamba hivi hawa wanaotutetea huwa wanafikaje hata mahakamani, sababu tunaona wanakuja kwa magari yanahitaji mafuta, wanahitaji chakula, wanahitaji kila aina ya msaada ili kuwa nguvu ya kuendelea kutusaidia. Kwa hiyo, kwa sababu hii ni vita ya muda mrefu, tunahitaji kuitengenezea mfuko wa utetezi utakao tuwezesha tunapohitaji msaada, mawakili wetu wakapata vitendea kazi kwa kweli vya kutusaidia. Kwa hiyo napendekeza kwenu kwamba tutengeneze legal defense fund. Hivi vitu vinafanyika kila mahala katika nchi zile. Kunakuwa na legal defense fund ambayo kazi yake ni kukusanya fedha kutoka vyanzo mbalimbali, kutoka wachangiaji mbalimbali, na zinatunzwa. Hazitumiki kwenye mambo mengine yoyote isipokuwa kwa masuala ya utetezi wa wale ambao wanahitaji utetezi mahakamani. Hili ni jambo muhimu sana. Si sana kila tukipata shida ndio tunaanza hangaika, tunamtumaje wakili kwenda Mwanza kumtetea John Heche, au kwenda Arusha kumtetea Jonathan Lema, au kwenda Mbeya kumtetea Sugu. Au tukiwa na legal defense fund ambayo naichangia regularly, na linapozuka jambo nalohitaji wakili kukimbia, tunamnunulia tiketi, anaenda kulishughulikia. Kwa hiyo nawaombeni ndugu zangu, tuchange hizi ambazo ni za sasa za kesi inayoendelea, lakini tutengeneze utaratibu unaweza ukawa wa kwa sababu chama ama kina legal entity ikatengeneza ikafua account maalum itakayojulikana kama account ya mfuko wa utetezi wa kisheria, whatever chama kinakuwa na account. Au tukaangalia utaratibu mwingine ambao ni independent ya chama, lakini kazi yake ilikuwa ni kusupport legal defense ya watu ambao wanahangaika wanapokuwa targeted kwa niaba yetu. Ya kwangu ni hayo, tuniwashukuruni tena kwa majitoleo yenu, niwashukuruni sana kwa upendo wenu kwa mwenyekiti wetu, na niwapongeze kwa kuendelea kusimama katika upande wa haki, na washukuruni.